Hii 10,000 nitapeana tena, nitapeana 10,000 ya hao watu wengine wapata hata fare ya kwenda. Si namna gani? Wanabunge ra. Unajua Benzikal? Benzikal rafiki yangu, ni mtu amezoea. Yeye mtaweza kula pesa yake ni mwanamke ambaye anapeleka kwa jai. Anaweza kukubali. Yeye anaweza kula pesa yake. Sasa akiona watu wengine wanapea wanaume anashangaa. Amini. Lakini ni mtu yangu. So hiyo nitampea 20,000, nikitoka hapa nampea 20,000. Lakini hiyo ni pesa yangu. Hiyo ni pesa yangu ambayo nafanya biashara through ile influence ambayo mmepea mimi. Ben tangu toka university hakuna mtasa watu wako na vumbi. So mimi na wewe tuko tofauti. So mimi ile tunataka kusema leo wanabunge, ni story ya kwanza, hii story ya Adani. Mimi vile President Ruto alisema ya kwamba Adani deal yake, wa Kenya walikuwa nasema Ruto ameuza airport. Sasa Ruto amekubali kuachilia hii Adani iende. Vile watarudishana pesa, hiyo sasa sio jukumu yako, ni jukumu ya government plus nani? Adani. Vile watadaiana. Lakini mimi nasikia uchungu juzi nikiona mpaka dini zingine hapa Kenya ambayo inaitwa Catholic, eti pia wanatoka live kusema ya kwamba Ruto ni muongo, Ruto ni mkora. Mimi nauliza jamani, mimi nimekuwa member ya Catholic. Na mimi nilitoka Catholic kwa sababu ya nini? Kwa sababu mtu mmoja ndiye alikuwa anakunywa divai na mkati yake ni kubwa kuliko wa Kristo wote. Mimi nikahama kwa sababu wao pia wako faithful. Nikatoka. So kabla wa Christ President William Ruto, hao pia waanze kukua genuine kwa divai na kwa mkate. Mkate yao ikuwe kubwa, ikuwe the same na wasirika. Nukitoka hapo, hao watu wa Katoli, hakuna watu wamechukua shamba mingi katika nchi hii na kwa katika content ya Afrika kuliko watu wa Katoli. Mimi, babu yangu, alipeana shamba kubwa kuliko hii Jevanji. Eti ndio Yesu aishi kwetu. Eti ndio Yesu Mungu akuwe karibu na sisi. Walichukua hiyo shamba, sasa iko university, iko primary, private primary, iko na nani boarding, unaona? Hiyo shule leo ule alipeana hiyo shamba bure. Leo mtoto wake ama mjukuu yake hawezi pata nafasi ya kusoma kwa hiyo shule kwa sababu bei ambayo imewekwa hapo, hawawezi fanya nini? Hawawezi afford. Unaona? Na yeye nayo walipewa hiyo shamba bure ili Yesu ishi hapo. Ile sida inakuwa kwa hiyo boma, hata tunashindwa kwetu. Yuhu Yesu kwa nafika lina tulipeana kanisa shamba bure. Bado sadaka wanachukua. Na hii pesa yote wanapelekea mtu mwingine akupale Vatican. Ndio anapeleka hiyo, wanapelekea hiyo pesa. So mimi nasema kabla Catholic waite President William Ruto mkora. Nyinyi hamjui vile Kenyans tumechoka na nyinyi kufanya biashara kwa shamba zetu ambao mlichukua bure. Mkitaka kukua kweli, anzeni kulipa wale waliwapea hiyo shamba bure ili watoto wao pia wapate shares kwa hiyo shamba mlipewa bure. Ama namna gani? Ama namna gani? Si makofi hapo? Hivi hao Wakatholiki kwa sasa na watu bwana, sisi wajinga vile mnadhani. Ujinga hiyo iko wakati itaisha. Unaona? Hatukatai Ruto, mnasema Ruto ni mwizi. Lakini hakuna watu walituibia na Biblia kuliko Catholic. Hawa ni uongo. Walituibia na Biblia kuliko Catholic. Alafu pia wanakuja na kanzo ya white na msalaba, wanakukujia kusomea William Ruto eti ni mkora, eti wamuamini. Kwani si nyinyi ndio mlimuombea? Mukasema Raila Odinga ni mchawi. Mukasema Raila ni mganga. Mukasema Raila hajui Mungu. Kwani leo amekosa aje Ruto, amekosa aje kujua Mungu? Wacheni kutupima bangi. Mambo ingine, nataka niambie wale viongozi. Jana President akienda kusoma speech yake kusema historia dani, eti tuliwekewa tension hapa. Na kijana ule mungwana amewekwa juu ya gari na kizungu nyingi. Enyewe,
kusoma sana kama kina Ben alafu kizungu inakosa kazi inakuwa ni kitu baya sana. Naomba nisasiliwe uni protect. Naomba nisasiliwe uni protect. Wanabunge ria. Wanabunge ra. Wanabunge TV. Unajua huyu jamaa mjui huyu jamaa kuna master. Na hii master zake ziko tu hapa. Lakini rafiki yangu sana ni wale members ambao wameanza hii bunge na wamepigana hii bunge ni vile tu wakati wa uchaguzi. Anasimama ikifika 2 weeks anajishika ya koma amesikwa. Ni mtu wezi muamini. So mimi nataka kusema ya kwamba iko vijana ambao walikuwa wanataka kutumika jana ya kwamba wakuje wapigie president kelele. Enyewe mlikuwa na bahati. Jana mungefika, mungepata pia vijana ambao wanalinda president hapa jana. Hii mambo ya vijana kutolewa, ongalini hii mambo ya Gen Z vijana wengi walikufa. Unajua wengine wanaongea wako kwenda mchari. Mimi nilienda mchari, tulienda na James Orengo. Tulienda Kenyatta, wale walipigwa risasi. Huko mtaa wangu Kayaba badi kwa vijana ambao risasi yatoka kwa mjao ni viwete. Hakuna mtu anawashughulikia. Bonfas Mwangi anazunguka tu hapa na iko vijana ambao naye na Anifa walipata pesa ila last time niliwaona walikuwa wanakunywa juice baridi huko Lukenya. Lakini wale vijana walitolewa kwa Mslamu iko afadhali ule alipigwa risasi akakufa. Ule saa hii ni kiwete. Na kama saa hii kama alikuwa na mguu yake zote zilikuwa kupata chakula ilikuwa ngumu. Saa hii hana nini? Hana mguu mwingine. Huyu mtu ana survive aje? So mimi naambia vijana msitumike na politicians wengine kwa popo kwa interest yao. Kwa sababu politicians tu walisema ya kwamba Ruto ni mzuri. Kwani saa hii wiki mbili Ruto amekuwa mbaya na nini? My friend, mimi naambia vijana kama tutataka kubadilisha serikali to make sure mmechukua ID, mmechukua kura ili 2027 mchague yule mtu mnafanya nini? Unataka mchangie haya. Lakini mimi nataka kusema ya kwamba ili youth tubadilize hii nchi lazima tukue kitu mo. Hii mambo ya Bonfas anaongea kivi yake, Kaucha kwa kivi yake, Kasimu la kwa kivi yake, Murara kujua ugali na kizungu nyingi peke yake. Haya. Nani ule anaitwa ule kuna ndevu mingi anaitwa Ngabuka, ule mjalu wetu. Anaitwa Ngabuka nani? Huyu Buka, huyu mrefu huyu. Kila Hominix. Kizungu juzi nimeona ametoa wazungu wengine wa Israel kukuja kutolecture hapa mambo ya Kenya. Israel nao inapiga watu bomb kila siku. Wanakuja tena kuleta watu kama hao watu lecture. My friend. Kwani unajua eti wanaletea Ruto mpaka watu wa Israel wakuje waongee hii hizo ya Kenya. My friend. So mimi nataka kusema ya kwamba vijana tukiungana then tutasucceed. Si kusucceed kwa president peke yake. Lakini hii election ambayo inakuja ningefurahi nikiona huyu guy ni MC mahali. Ben serikali ni MP mahali. Ule ndugu yangu ambaye ametoka hapa Central yule anasema anasoma si na ekipia. Ako MP huko South Kina Kina Gopuko. Hiyo ndio nitotaka. Lakini napata vijana umesahau kutaja wao. Kibereja pia anatafuta kama na huko Kakamega. Dan Kaindi. Uko South Kinago. Jorogo tino Jorogo pia anataka kutoa nani Dagureti. Dennis Waweru. Anakula ya mwizo. Jorogo ni kwanza list ya person. Unaona? So hiyo ndio kitu nataka, lakini adui ya vijana ni vijana wenzako. Kwa sababu saa hii tunasema Ruto ni mbaya, wakati wa election ule mtu ameritaya kutoka kwa CEO kampuni fulani nini ndiye anakuja umpigie nini kura. Ule kijana mwenzako unamjali na kifo ya mfuko yake. Unasema sasa huyu afai. Eti wewe unataka kusimama MP, wewe ni wazimu. Unaona? Huwa ujaji mtu na akili yake na kitu anazofanya. Mimi nimevai for karibu miaka 15, 2013, 2017, 2022. Yes. Najua adui ya vijana ni vijana. Unaona? Hao vijana wanapiga kura. Wamama wale wanakata sukuma pale na wanapiga na hao wajui kitu kwa yote social media. Nyinyi mnatuzi Ruto hapa. Iko mama mwingine naye amepata basi hadi pale anaimba nani? Ruto. Ule kijana siku ya kura ameenda Kifaru leo. Kura ni inapigwa Monday. Ameenda Kifaru leo anatoka Sunday asubuhi, Monday asubuhi. Anapata line ndio hiyo refu. Anasema hii line ni refu, acha nilale nirudi. Anaamka saa 11. Anapata kura inahesabika. Sasa ile inahesabika anaanza kusema oh tuharibu. Yeye mwenyewe hajapiga. Sasa amekuja tuharibu. Wale wamepiga kura ni wale wa mama na wazee. Ni kweli si kweli? Ni kweli. So mimi nasema vijana lazima tuungane na lazima tupendane. Unaona? Ya mwisho jana niliona tu kwa video kama ule ndugu yetu ule president wetu wa hapa
akisema ya kwamba juzi eti alishikwa, eti aliwekelewa akashikwa kwa okora yenye yuko. Mimi nataka kuambia ndugu yangu Frank, hao watu si watu wajinga. Hao watu si watu wajinga, my friend. Wache kukonu watu na jina ya bunge. Tumekuwa na wakora wengi sana hapa, hata kina Ben hao washakuwa wakora hapa. Hawajawahi kukuliwa. Kama namna gani? Eh, hata huyu Ben amekuwa mkora sana. Lakini hajaifika kukora yake ambayo imemweka hapa. Hapa Central hapa anakuja kupapasa watu. Tumekuwa na Sitanda, alikuwa na mkora sana. Kuna mtu angefikia Sitanda ambaye alitoka 2019. Tumekuwa na Ababu, alikuwa na mkora sana, hakukuwa na ukora kama hiyo. Alafu ukishachukua wewe na bibi yako mkishukua mwekwa ndani, unakuja kutetea bibi yako na wewe hapa mbele ya hao wanaume. Unaona ni kama hao ni wajinga. My friend, wacha kukonu watu. Juzi alikonu mtu 2 million wakashikwa yeye na bibi yake akawekwa ndani on Friday. Akatoka Sunday. Kutoka Sunday anakuja hapa, eti anakuja kusema tio nilikuwa nawekelewa kwa ile kesi nilipeleka sijui. Sijui huko. Huko nini huko Arusha? My friend, nyinyi pia mnafahamu, mnaambia huyu kijana, nyinyi hapa iko watu wamesoma kutuliko, iko watu werevu kutuliko, iko watu wakora kutuliko. Hizo pesa unachukua, uwezi leta hata shilingi 10 hapa. Ukichukua hiyo pesa, wewe na bibi yako mnazungua kwa gari. Unaona? Ukichukua hizo pesa, wewe na bibi yako. Na naambia ndugu yangu Masika, usikubali kutumika. Unakufa kwa pneumonia hapa ukiuza lollipop hapo kando. Na mtu anatengeneza president pesa mingi. Wewe uko hapa chini, mimi ni deputy president. Mimi ni deputy president. Na pneumonia ndio kwa wewe hapa karibuni. My friend. So mimi nasema ya kwamba bunge la wananchi lazima tupendane, lazima tusome na nini? Na ukwe na ukweli. Kwa sababu siku nyingine watu wanafikiri hapa hii bunge la wananchi ni bunge ya kuenda kutreaten watu na kunyang'anya watu pesa. Unatishiwa usipofanya hii na kupeleka kesi fulani kotini, unatoa pesa, watu wanafikiri ni bunge, na anatutumia jina la bunge la wananchi. Na ukishachukua hizo pesa, pia uleti hata hapa. Huyu gari anazunguka tu na koti mbili hapa, hata kumpea tu pesa kwa my friend. Eti watu wakisema, eti walimu my friend, nyinyi wanabunge pia lazima mchukue hii bunge kama yenyu. Unaona? Lazima mchukue hii bunge kama yenyu. Upuzi kama hiyo huyo mtu mnatoa hapa. Si eti mtu anaweza fanya vituko anakuja hapa kujiosha hapa. My friend, tunaambia public, hakuna mali bunge la wananchi wana petition watu ama wanaenda kusema ya kwamba eti mtu anakuja kufisieni ya kwamba eti bunge la wananchi limekopeleka kotini. Hiyo ni Frank na bibi yake, sio bunge la wananchi. Si namna hiyo? Ama namna gani? So mimi namalizia nikisema ya kwamba wana media mko free kukuja fair ya leo, nitawasimamia, nitawapea 5,000 ili mpate vile mtafika. Lakini nyinyi pia lazima wanabunge mu make sure ya kwamba mnasimamia hawa watu, kwa sababu hawa watu wanafanya kazi mzuri. Na hao mandugu zetu wa pande ile nyingine, naomba nyinyi wana media on Sundays muendange huko pia kuna content. Endeni Kibera bunge la huko, endeni Kawangware, endeni Kangemi, iko bunge ambayo iko na content, iko watu wamefanya bunge ya wananchi imedharuliwa. Kama juzi naona ndugu yangu mwingine anasema yako na bibi akikuwa kwa media na ajui sheria. Ile design alikuwa anaendea, alikuwa anaendea nani? Karen Nyamu. Karen Nyamu ama nani? Sema. Ingekuwa ni mwanamke mwingine ama angekuwa anajielewa, leo hii wiki angelala ndani. Lale ndani. Ni kweli si kweli? Kwa sababu ule ni public, na the same time ni bibi ya mtu na ni mama ya mtu. Unaona? Uwezi enda kama huyu tu speaker ya National League County Assembly. Huyu Ken Ngondi. Kwa party tu alishika tu mama horia hivi. Jokes. Ili discussiwa mpaka parliament. Ni vile watu waliona huyu mtu bangi yake iko kwa imekauka vizuri. Unajua kuongea kwa microphone ni juu sheria. Ama nasema uongo? Hiyo kitu inakufunga na inakuweka ndani. So tunasema nani anaitwa nani? Huyu senator Karen Nyamu. Mimi nasema umsamee na usichukue wanabunge wote wanavuta bangi kama hiyo yenye jakauka. Na umsamee na usiweke sisi mali kama hapo. Na mimi naambia vijana wenzetu, lazima mjue sheria ya Kenya. Sheria ya Kenya ina defend right ya wa women sana. Mwanamke kama hajakubali umuage, usianze kumlazimisha. Hiyo kitu kama hiyo inaweza kuwa na unaweza enda ndani bila kujua ya kwamba unafungwa kwa kitu ulikuwa unafikiri ni mchezo. Sina mna hiyo? Yes. Lazima tuwaambie, kwa sababu zingine naongea kwa microphone. Na unajua hii dunia ilisema kama hujaenda shule kama gaucho,
omba Mwenyezi Mungu akupe wisdom. Utajua huyu ni bibi ya mtu, huyu ni msichana wa mtu, wago ovyo ovyo. Ukiweka hiyo tamaa yako mbele, utakula maragwe mpaka ujue ujui. Tunaombea Raila Odinga, tunaombea serikali ya William Ruto na wale wanapinga serikali. Kwani ile pesa nimetoa ni pesa ya upinzani ama serikali? Serikali. Si watu wa upinzani ndio hao wanaongea na watoi kitu. Wale wanaomba wanatuza serikali zidi huyu jamaa anasoma MP huko. Siri upinzani ni kulia na kusiaga meno. Na kutia tia gas. Sisi ni vitendo. Asanteni na Mungu azidi kubariki bunge na Mungu akuwe na nyinyi. Nimeshakuwa na nimekuwa na malaria kidogo. Lakini nilikuwa nafikiri ni urogi hao watu wa upinzani wameroga. Kwa sababu wao watu hawana ndio uzuri. Wanataka tu vile tulikuwa kwa tia gas tuendelee na tia gas na tukonde. Nimesikia ndugu yangu amesema mambo ya stand. Iko maombi zingine ndogo ambayo ifikii Mungu. Mungu anapelekea maombi ya vita ya Somali, vita ya huko sasa ile ya kuosama, vita ya uchumi, hii ya stand. Nafikiri kabla nitoke hapa nitakuwa nimepea speaker 10,000 ili aende atafute stand. Unajua ni kitu ya aibu sana. Eti sahi baba anatafuta kiti kubwa sana ambayo wakina Ruto watakuwa na report kwa mesa yake. Eti nampelekea maombi ndogo kama hii ya kuweka tu stand. Hiyo nikitoka hapa nachukua simu nawekea huyu 10,000 kesho washughulike yeye na Isa ku make sure hao watu wa media wakikuja hapa kesho wanapata stand ya kuweka hizi. Unajua uongozi si lazima upembelezwe sana ndio ufanyie watu vitu. Yes. Na uongozi si lazima eti lazima kuwe kwa kiti ndio utoe kitu. Kweli shemeji. Lakini ile kitu Mwenyezi Mungu niliwaambia nini ndio umefanya naongea na hao watu. Nyinyi ndio umefanya napanda ndege ama nashuka kwa sababu yenu. So nyinyi nawapea heshima sana. Na nyinyi nawaheshimu sana kuliko wazazi wangu kwa sababu wazazi wangu walinifanyia mambo muhimu sana. Ni kunizaa na kunizaa walisikia utamu wawili na nikapatikana mume kwa wanabunge ria wanabunge ra wanabunge TV. Kitu ya pili nashukuru wana media walinipigia simu juzi hili jana wakauliza kama wanaweza kuja huku kwa sababu pande ile nyingine imekuwa na shida mingi na mimi nikawaambia ule mtu ameshikilia hapa ni Agai, ni speaker ambayo jamaa mungwana, jamaa na mambo mingi, jamaa na fitina, jamaa na kabila. Nikaambia na hapa Jibanji, hawa watu wengi si watu tuwe TV hivi. Hapa tuko na maprofesa akina Ben wakipiga deal mara moja wanapotea ikirudi wanyilisha wanarudi tena jiambaye hapa kuna stress. Imeba watu wakora wengi sana. Na nikawaambia wakuje. Na mimi nawashukuru kwa kukuja. Na mimi nasema wanabunge. Iko tema ambazo zingine kama siko ama siko yeye kwa sababu hao watu majority wao wanakasa za umoja. Wengine wanakasa za Kangemi. Kwa sababu zingine kama siko hata nyinyi wenyewe mnaweza toa viongozi wale wako hapa wanaweza toa hata 50-50 ili wasikose fare ya kurudi kwa sababu hawa ni bado ni vijana na bado wanatafanya nini wanatafuta na hii media nimefanya watu wengine wanawadharau wanaona ni kama nyinyi hamuna content. Hakuna mali iko na content kuliko hapa Jibaji Kibra Kangemi Kawangware hao wengine walipata nini walipata hii mambo ya media. Hata ni vile wanashindo vile wanazalala na mbuzi huko ili wa trend. Lakini kama wengine wanapata nafasi, wangelala na mbuzi ndio wa trend. So mimi nataka kusema mpigeni watu wa media makofi kwa kukuja kwa kava. Na mimi nawakaribisha wana media. Mkikuja hapa na naongea na wanabunge.
please mu make sure mme protect hao watu wa media wakikuja hapa. Yes. Namna hiyo? Yes. Hata kama mko na shida zenu, msiweke watu wa media kwa shida zenu. Ya kwamba mtu anataka kuenda kuharibu hizi kamera za hao watu kwa sababu hawa ni vijana wametoka college, wamehustle, wakutafuta hata simu wengine hata simu zao bado ni salon, bado hawajapata kulipa. Bado wewe